ukiwatazama si washindani ambao ni wagumu sana, ingawa ni washindani ambao kwa siku za hivi karibuni unaweza ukasema ni upcoming squad. Ni timu chache kutoka Malawi ambazo zimeanza kujivunia advancement kubwa ya kusogea kutengeneza soka la Malawi kuwa kubwa zaidi. Wao wanashiriki ligi ya Malawi ambayo wamekuwa wanatengeneza performance kubwa sana, lakini performance ile ambao wameitengeneza, lengo lao ni kuifanya timu hii kuwa bora kwa muda wote, ingawa katika kupitia vipindi vingi imekuwa sio timu ambayo ina kiwango kikubwa, kwa sababu lengo la kuanzishwa kwenye hii timu ya Mighty Wanderers ilikuwa ni kuifanya pale Malawi hii iwe ni timu, kwa sababu walioianzisha ni Waleno ambao walikuwa ni watu ambao walitengeneza mazingira makubwa, ni kama immigrant ambao walikuwa pale, walipenda zaidi kutengeneza timu ambayo itafanana na timu hatari zaidi pale Ureno inayoitwa FC Porto. Wakatengeneza FC Porto nyingine pale nchini Malawi. Na ukitazama Mighty Wanderers, lengo na mazumuni la kuanzishwa ilikuwa ni copy and paste ya FC Porto ambayo itatengenezwa nchini Malawi kuja kutengeneza timu yenye ushindani mkubwa. Na wakati inatengenezwa, ulitengenezwa ushawishi mkubwa kwamba miongoni mwa viwanja watakavyovitumia, kwa sababu ni timu ya kihistoria, watalazimika kuchagua jina kama litakuwa la mtu mwenye historia kubwa zaidi pale nchini Malawi. Wakaamua kuchukua jina la Kamuzu Banda, miongoni mwa watu wenye historia kubwa, one of the presidents kwenye nchi ya Malawi, ambao wanatumia dimba la Kamuzu pale Blantyre, na ilitengenezwa pale Blantyre makao makuu, kwa sababu kuna watu waliinject pesa, ikawa ni timu ambayo ina performance nzuri. Lakini kwenye miaka ya 80 kuja mpaka miaka ya 2000 hapa ni kama kuna watu waliweza kuiacha, mpaka kampuni moja kutoka Japani ilipokuja kuinvest zaidi ya kwacha za Malawi zaidi ya milioni 70 ili sasa kuanza kuifufua timu iweze kutengeneza performance bora na kurudi kwenye mashindano makubwa. Na ndio maana sasa ukiwatazama Mighty Wanderers waliweza kurejea zaidi kwenye track mwaka 2010, 13, 14, ikawa ni timu ambayo ikaanza kuonesha ushindani pale nchini Malawi, especially kwenye mji mkuu wa Blantyre ambao wao ndio tunasema timu ya mjini. Timu ambayo ina mashabiki vijana, lakini timu ambayo ni miongoni mwa timu pendwa ambayo makampuni, watu wakubwa mashuhuri wanakuwa wanaitazama. Sasa kwa sababu lengo lake litakuwa kuwa kubwa muda mrefu, ikapitia kuzorota kwa uchumi, sasa hivi ukiitazama sasa ndio ni kama imebustiwa, inaanza kurejea kwenye ushindani. Sasa inakutana na Simba ambao wanajua mashindano ya mwaka huu ya klabu bingwa barani Afrika, ukiwa mshindi unapata dola zaidi ya milioni 6. Dola zimeongezwa, ni miongoni mwa pesa ndefu sana ambazo bingwa anaweza akazipata. Simba wanajua hata kama wasipoweza kufika kule, wanatamani pesa za katikati hapo aweze kufika. Lakini ukiacha hapo, Simba pia wanafahamu kwamba pointi zao walizozi accumulate misimu 5 iliyopita zimeanza kuexpire misimu 6, na ndio maana umeiona draw iliyotoka ama mkeka uliotoka wa kuonesha timu bora zaidi, Simba ambayo ilikuwa ni miongoni mwa timu mbili ambazo zimewahi kukaa ndani ya top 10 ya klabu bingwa barani Afrika, yani ile top list. Vilabu vya Afrika Mashariki na Kati ambao vimeshawahi kwenda kwenye lile box ni vilabu viwili tu, Al Hilal ya Omdurman pamoja na Simba. Hawa wengine hawajawahi kunusa pale, lakini leo tunavyozungumza Simba ameweza kuondoka kwa sababu zile point ambazo aliziaccumulate zimeanza kuexpire, na expire date ya CAF inajulikana. Kadiri unavyokwenda mbele, CAF wanahesabu miaka 5 ya nyuma performance yako ilivyoionyesha, wanatoa mkeka, na kila mwaka unapokwenda wanaacha mwaka mmoja nyuma, na unafahamu kabisa kwamba point average ndio zinatazama. Kwa hiyo Simba ni lazima apambane ili kuhakikisha kwamba mwakani anaendelea kuwa miongoni mwa timu bora, ili aweze kukaa sehemu ya kwenda kwenye boksi zuri, na hata kama anapangiwa timu yeye anakuwa anaanzia zaidi away, kwa sababu unapokuwa bora zaidi utaanzia away na utamalizia nyumbani. So kwa mazingira hayo, kwa Simba ilivyo na uzoefu, timu ambayo imecheza robo finali za kutosha, timu ambayo ilikuwa makundi msimu uliopita kidogo iende robo finali, mimi nikiitazama Simba na Mighty Wanderers, kwa sababu sasa hivi Mighty Wanderers ndio inajengwa baada ya watu kuweka uchumi, bado naipa nguvu zaidi Simba kuperform kwenda kwenye hatua inayofuata. Ndio bwana, kama ndio kwanza kuna sisi